message ingine yenye napea Gashagua. Gashagua, wewe ni vice president. Jua vile unaongea. Wacha kuongea vitu yenye unaongea. Sisi kama wamama tunaumia. Kwani wewe ni muuaji? Unaongea tu vitu yenye hata watu wanaweza dungana na kisu. Jua vile unaongea vice president. Tunakuomba. Mimi nasikitika sana. Saa hii tuko na mboga, unga imetushinda kununua. Bei ya unga iko juu sana. Na sisi kama wamama sisi ndio tunaumia, juu mtoto anataka chakula na hakuna pesa ya kununua hiyo chakula. Bei ya unga waturudishie chini. Bei ya unga imetushinda, ni kilio kila mahali. Kila hakuna mama anasikia mzuri. Hata wazee wametoroka kwa kwa manyumba. Juu hawezi nunua unga hiyo pesa. Hiyo pesa ni mingi. Bana jarudi. Aki niko vacant. Sina. Mimi niko na gari nimepark mahali. Hata hiyo gari niko nayo hakuna kweli. Waturudishie bei ya unga chini. Niko lock kwa nyumba. Gari imekaa. Maisha imetushinda. Tulikuwa tunafikiria Ruto akichukua hii tutakuwa mzuri. Lakini hakuna kitu mzuri hapa. Kitu ingine. Baba ni mtu wa maandamano kuanzia kitambo ndio. Lakini anaandamananga kulingana na maisha vile inaendelea. Juu sisi tunalia. Baba paka atuone huruma. Kitu yenye nilisitikitia sana, baba ametoka Imara kuna polisi, Vila kuna polisi, Njenga kuna polisi, kufika Kware wanamtupia tear gas, wanataka kuchukua roho ya baba hapa Kware. Hiyo kitu ni mbaya kabisa. Wangefanya hivyo Kenya ikawaka mpaka mwisho. Hiyo kitu, hiyo kitu sio mzuri. Wangejua Kenya ni nani. Hiyo kitu sio kitu mzuri kwa sababu hatuwezi kubali mtu anaandamana kwa amani. Anataka kuchukuliwa roho. Roho ya baba ichukuliwa hapa Kware, sisi wote tungejinyonga hii Kware mzima. Tungekufa, wangetuzika, wangeona maajabu. Kenya mzima ingekuwa na kwa sababu hiyo sio kitu ya maana. Kitu ya maana wakae chini. Waangalie vile sisi wamama tutaishi na watoto na wazee. Wazee wametoroka kwa maboma. Hawana pesa na bei ya unga iko juu. Watoto hawana chakula. CBC ni pesa 24/7 hata watoto hawasomi. Tumeshindwa hiyo maisha. Kusema ukweli hii serikali ni ngumu. Sio mchezo, ni ngumu kila kona. Tumeshindwa kabisa. Hatukujua itakuwa hivi. Na wakiona hawawezi hiyo kiti wawachane nayo. Watu wengine wachukue hiyo kiti waone vile watatusaidia. Watoto hawasomi. Mara chakula. Wazee ndio hawa wametutoroka. Sasa sisi tutakuwa aje? Hakuna mali tunaweka mkono. Mboga sasa hii iko mvua inanyesha nyesha. Watoto watakula mboga bila unga. Bei ya unga watateremushie tafadhali. Tumeomba. Tumeomba kabisa. Hii serikali tuangalie. Na message ingine yenye napea Gashagua. Gashagua, wewe ni vice president. Jua vile unaongea. Wacha kuongea vitu yenye unaongea. Sisi kama wamama tunaumia. Kwani wewe ni muuaji? Unaongea tu vitu yenye hata watu wanaweza dungana na kisu. Jua vile unaongea vice president. Tunakuomba. Ongea vizuri. Wacha kuongea vile unaongea. Juzi wamevamia Uhuru hapo. Eti Uhuru ndiye anafadhili baba. Baba alianza maandamano saa hii. Baba anatoanga wapi pesa? Sio Uhuru anampea hizo pesa. Wawachane na maneno mingi, sisi wananchi tumechoka, tumechoka. Tumelia. Sasa utanunua hizi vitu upike bila ugali. Hii vitu itakulika bila ugali. Ama hii kitu supu yake, utamu yake ni unga. Utamu ya hii kitu ni unga. Sio mchele. Hii uwezi kula na mchele. Mimi naomba serikali waangalie wananchi. Au wanajiwekea pesa juu hata wajui bei ya vitu kwa supermarket ama kwa duka. Sisi ndio tunaumia. Na washukuru. Baba, rudisha maandamano kuje mbio. Uendelee.